Naam, leo kwa tukio upenda nao natumaji watu wako imekwenda vyema mtazamaji pale popote ulipo. Karibu kwenye mbiu ya KTN, mimi ni Beldena Waliaula. Naam, mshukiwa wa mauaji Kelvin Kangethe amefikishwa katika mahakama ya Milimani asubuhi ya leo. Upande wa mashtaka unamtaka azuiliwe katika rumande ya industrial area na pia iwapo atatembelewa na yeyote iwe ni chini ya maafisa wanaoendeleza uchunguzi. Kangethe alikamatwa usiku kwa mkia leo katika eneo la El Bulbul kule Kajiado baada ya kutoroka korokoroni katika kituo cha polisi cha Mudhaiga. Kangethe anashukiwa kumuua mpenziwe katika eneo la Massachusetts nchini Marekani. Na seneta wa Nairobi Edwin Asifuna amemtaka gavana Johnson Sakaja